Naam, tukiacha nao ni kwamba maafisa wa polisi katika eneo la Kor, kaunti ya Marsabit, wameanzisha msako wa majambazi waliovunja duka moja na kutoweka na maelfu ya fedha. Naam, hayo yanajiri kwa zaidi ya watu 15 wakiuguza majeraha ya mishale katika makabiliano yaliyozuka kule Transmara, kaunti ya Narok. Visa vya wizi, ujambazi na wenyeji kuangaishwa katika eneo la Kor na kaunti ndogo ya Laisamis kwa jumla sio jambo geni kwa wenyeji. Katika kisa cha hivi punde na cha nne kushuhudiwa chini ya kipindi cha wiki moja, wezi waliokuwa na bunduki aina ya AK-47 walivamia maduka ya jumla wakitoweka na takriban shilingi nusu milioni pesa taslimu. Wenyeji wanaitaka serikali kuimarisha usalama ili kupunguza visa vya ujambazi. Katika kaunti ya Narok, watu zaidi ya 15 wamelazwa katika hospitali za Kisii na Kilgoris wakiuguza majeraha ya kufumwa mishale baada ya vita kuzuka tena kwenye mpaka wa Inooro na Nkararo katika eneo la Transmara. Mzozo wa ardhi kati ya koo mbili za Sirisia na Wasingishu unadaiwa kuchochea uhasama miongoni mwa majirani. Watu wawili pamoja na chifu wawili wamekamatwa huku maafisa wa polisi zaidi wakitumwa eneo hilo. Hatimaye wauguzi katika kaunti ya Kitui wameanza mgomo wao kushinikiza serikali ya Governor Charity Ngilu kuwalipa mishahara yao ya mwezi Juni. Wauguzi hao waliandamana hadi afisi za Governor Ngilu. Naibu Governor Wathe Nzau ameahidi kwamba watapokea mishahara yao Jumatatu wiki ijayo. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.